Kudaboneti siwezi. Marumbano na soko siwezi. Kudaboneti siwezi. Kudaboneti siwezi. Kudaboneti siwezi. Sitaki tena. Kudaboneti siwezi. Juliet. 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 Vipi, hutaki kuzungumza na mimi? Juliet. Hautaki kuongea na mimi? Niache bana. Kwa nini? Mimi sipendi unapokuwa karibu na mkeo bana. Huyu ni mke wangu. Unalijua hilo hata wewe? Unataka nifanyeje? Unataka nifanye nini? Mimi sipendi tu. Muda wote unakuwa naye uko ufikiri kuhusu mimi. Oh, come on Juliet. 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 Hii sasa imezidi. Inatosha. Na uondoke. Hello Mike. Mbona nakupigia simu zangu upokei baby? Sorry. Ilikuwa busy kidogo. Hivi saa hizi ndio naona miss call zako hapa. Okay. Kuna habari nzuri nataka nikupatie. Oh. Nataka nikuambie kuwa mimi ni mjamzito. Ujauzito na muda gani? Ni mwezi mmoja babe. Sikiliza. Nitakupigia kwanza, subiri. Hello? Hello? Mike? Betisha, nilikuwa na kuheshimu kinoma. Huo mdomo wako huo. Nitakuzaba vibao wewe. Hebu angalia ujinga uliofanya wa kutembea na mume wangu. Alafu bila aibu unakuja nyumbani kwangu kumchukua mume wangu. Wakati wewe ulikuwa ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu wa damu. Sikia. Siwezi kuwa na rafiki mpumbavu mjinga kama wewe. Kwenye hili tumbo nibeba ujauzito wa Max. Kwa hiyo kusanya vitu vyako vichafu vichafu na uondoke katika hii nyumba. Betisha, acha kujidanganya. Eti na ujauzito. Aliyekwambia ukimbebea mume wangu ujauzito ndo atakupenda ni nani? Naomba uniache. Toka nyumbani kwangu. Ina maana unisikie? Nitakuja kwa mara nyingine katika hii nyumba. Nakwambia utaondoka katika hii nyumba.
Haya ni matokeo ya kidaktari ya kitabibu. Huwezi badilisha ukweli. Mimi ni mjamzito. Unasema nini? Na mimba. Mimba ya nani? Mimba ya nani? Wewe umesahau juzi umelala wewe. Nimefanya uchunguzi wa kina. Nimerudia tena na tena na tena. Lakini hakuna kilichobadilika. Majibu yapo pale pale. Hauna uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Wewe mpuuzi nini? Acheka. Nimefanya uchunguzi wa kina. Nimerudia tena na tena na tena. Lakini hakuna kilichobadilika. Majibu yapo pale pale. Hauna uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Kaka, inaonekana una matatizo yanakusumbua. Naweza nikakaa tukazungumza kidogo? Sawa. Kwa ukimya huo nitachukulia ndio. Sijui kitu gani kitakuwa kinakutatiza, lakini huenda nikarejesha hali yako. Mimi sihitaji mtu yote kurudisha mudi zangu. Sikiliza, sina lengo baya. Naomba ondoke. Wewe chizi eh? Wewe ni kichaa? Kwa kesi hiyo hutaki kujua kwamba kwa nini nakwambia uondoke? Naomba ondoke! Ndio nani? Bila shaka wewe ndio Betisha. Samahani. Mike yupo. Kuna jambo muhimu nataka niongee naye. Hayupo, kasafiri. Hayupo mjini hapa. Unaweza kuniambia anarudi lini? My dear. Atarudi lini haikuhusu. Tafadhali ondoka. Ondoka, toka! Toka!
Huwezi amini Mike ameoa. Ni mume wa mtu, ana watoto 3. Huwezi amini. Hapa nina ujauzito wake. Lakini kwa sababu anakuhudumia na anakupa kila kitu, sasa mambo mengine unajali ya nini? Wewe si ulikuwa unafuata pesa? Wewe si ulikuwa unatafuta maisha mazuri? Hapana. Lakini mimi nilijua ni mwanaume sahihi kwangu. Hebu acha kujilesi wewe. Wewe si ulikwenda pale kwa lengo la pesa au kwenda kwa lengo jingine? Lakini mimi nakosea wapi? Kwa hiyo ulikuwa unampenda Mike. Na vipi kuhusu mume wako? Kaka, samahani, nimekuja kuchukua bili. Kwani mimi nimekwambia naondoka? Mimi nakesha mpaka asubuhi. Nipo sana. Mimi zamu yangu ya kuwa ofisini imeisha, hivyo tunabadilishana na wenzangu. Na pia sheria za ofisi haziruhusu nikuhudumie mimi hela ajechukue mwenzangu. Nipe namba ya ofisi. Haina haja ya kujitambulisha. Nimekutambua kupitia picha chafu na video za utupu ukiwa na mke wangu Betisha. Unaitwa Mr. Mike. Mr. Mike, nimekurahisishia. Unaweza kumuoa sasa binti Betisha. Unamaanisha nini? Unasemaje hivyo? Mbona unaongea vitu vya ajabu? Sikuelewi mume wangu. Ninachokizungumza hapa, wewe mwenyewe unakifahamu kwenye moyo wako. Umekuwa ukinisaliti, mkinichiti. Kwa sasa nimeona kabisa hakuna haja ya kujificha tena. Ndugu yangu, naona umeamua kunitusi. Haya ni matusi haya. Ni nani anataka kusababisha kuvunja ndoa yetu mume wangu? Anayetaka kuharibu ndoa yangu mimi anaitwa Betisha, ambaye ndo mke wangu mimi, ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati. Yani bora tuachane, sitaki kuwa na boreti, kutupanga yani bora tuachane. Kama mapenzi ndio haya, yani bora tuachane. Siwezi kuwa na boreti, yani bora tuachane. Kila siku marumbano na soko, bora tuachane. Sitaki kuwa na boreti, bora
bora tuachane. Kudaboreti siwezi, marumbano na zogo siwezi. Kudaboreti siwezi, kudaboreti siwezi, kudaboreti siwezi. Sitaki tena, kudaboreti siwezi. Siwezi kudaboreti, kudaboreti siwezi, kudaboreti.